Mazee, enough is enough, mazee. Si tunazeeka, tuna time ya kuwaste, mazee. Hakuna bei ya unga imepanda, sukari imepanda. Tuna time ya kubembeleza wanaume wenye wako lazy, wamelala. Nimepigania wasanii wanisaidie. Nimeenda parliament, nimekula tear gas. Muna tuwaibisha. Ya, Tanzania wamewachapa kama watoto. Nigeria wamekuja kwa nyumba yenu, wanachukua pesa, hamski. Munafanya video shoddy. Calligraph unafanya video kwa car park. Ya, umekuwa bouncer. Ya, nimekuja sasa kuonyesha what you're supposed to do. Jana nimeongea story ya 15% ya content creators. Na muna show, saizi muna rely kwa YouTube, na mtaki kusupport your agenda. Ha? Mtaki kusupport your agenda, mumenyamaza hapo. Nataka kuonyesha how it's done. Nime sacrifice pesa yangu. Nataka kufanya video moja kuonyesha what you're supposed to do. The, what Wizkid does. Ni nini Davido na washindia nayo. Nafanya video hata Chris Brown hawezi fanya. Nimetoa 3.8 million Kenyan shillings kufanya hii video. Na nimechukua the best talent in Kenya. The most beautiful. Hakuna toa nyoka pangoni na kuua. Ndio mjua mna talent. Ama namna gani? Hapo sasa. Lazima tuoneshe hii kazi yenye mnafanyanga hapa. Haiwezi. Na haiwezi. Na mtuwezi. Nimefanya kolabo na Amber Ray na tunaitoa hii ngoma on Friday. The reason hii ngoma ni very simple, by the way. Just to show you, me see musician, to show you how a video is supposed to look. How a 3.8 million shilling video looks like. Yeah? Eh, yeah, mtaona. Na hii audio imefanywa South Africa, imekuwa mastered US. Hawa zungu wanashuti video, wametoka, wengine wametoka UK. Tunafanya kitu, tunafamfanye. On Friday at 10, mutaona what a real video looks like. Hii itaingia Nigeria. Hii ni Grammy Award nini, content. Ya? Hii itaingia mpaka Nigeria. Ya, tuonyeshe nini. Ngoma inyewe inaitwa you are pussies. Kiali, you are a pussy. Willy Paul, you are a pussy. You are all pussies. Eh, ndo jina ngoma. Tupatane Friday at 10 a.m. YouTube tuone what a real quality video is. Ama namna gani? Yeah, see you guys on Friday 10 a.m. Yeah. Wait, tufanye video bana. John. Hawa zungu wako wapi? Wait, hawa zungu bana. You, let's do this. Nwashe the light. Toa hii kiti hapa.